Boys who play FIFA, tafadhali. Hiyo FIFA ni game tu. Oh no. Hiyo FIFA ni game. You get it? Okay, haitaki feelings na plus kuna nyona chezanga ni kawa kukibarua pale. Ni mtu wako kazi, na ni game. Chese ni tu game, ni kujibamba. Ni maze pale juja waseo kukazi. Msaya na kuchapa, unatoka hapo na trauma. Nani?